Pe Bwana makofi ya shukrani. Pe Bwana makofi ya shukrani. Ongeza tena makofi ya shukrani kwa Bwana. Ongeza makofi ya shukrani kwa Bwana. Ongeza makofi ya shukrani kwa Bwana tena. Karibu keti. Naomba niseme na wewe kwa muda mfupi haraka kidogo juu ya ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yangu. Ujumbe unaosema fahamu na utafute kufanya ulilolijia duniani. Fahamu na utafute kufanya ulilolijia duniani. Naweza kuandika fahamu na utafute kufanya ulilolijia duniani. Fahamu na utafute kufanya ulilolijia duniani. Bwana Yesu asifiwe. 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 Mungu ametupa kujifunza somo hili. Ni makusudi ya Mungu kwa mujibu wa neno la Bwana. Kufanikiwa duniani ni kujua na kufanya lile ambalo Mungu amekupa kulijia duniani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kitabu cha Mathayo mlango wa 26 mstari wa 50, Mathayo mlango wa 26 mstari wa 50. Kabla ya kusoma kila moja, naomba afungue tusome pamoja. Mathayo 26:50. Naomba tusome pamoja kama tumeshafungua katika jina la Bwana. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Turudie tena mstari wa kusoma kwa nguvu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Naposoma hapa kwenye mistari hiyo kauli ya Yesu kwa Yuda ilikuwa imebeba uzito fulani ndani yake, na unapoisoma unaona ukubwa wa uzito ulioko ndani. Wakati Yuda anakuja kumsaliti, Yesu haonyeshi kumzuia wala kushindana naye. Yesu haonyeshi kupigana naye, lakini anamwambia fanya ulilolijia. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuzungumza habari za Yuda hapo kidogo, tunataka kuzungumza habari za lile ambalo Mungu ametuleta tumelijia duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma andiko hili linatukumbusha
Kila mtu aliyezaliwa duniani ana jambo alilolijia kulifanya, liwe baya au liwe zuri, lakini kuna jambo aliumbwa kuja kulifanya. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna jambo uliumbwa kuja kulifanya. Wangapi tunafahamu tuliumbwa kuja kufanya nini? Wangapi tunafahamu lile tulilolijia duniani? Inua mkono juu. Liwe baya, liwe zuri. Kuna watu wananishangaa naposema liwe baya, liwe zuri. Kuna watu wameumbwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Kwani hujui? Maana yake kusudi lao limebeba ubaya. Na wako hapo, ndio maana Biblia inasema hao wameandikiwa upotevuni. Au hujui? Hebu soma Biblia yako kabla hatujasogea. Soma Biblia yako. Mithali 16. Mithali 16 mstari wa 11. Mithali 16 mstari wa 11. Tusome kwa sauti sote pamoja katika jina la Bwana. 1, 2, 3. Mizani ya haki. Mithali 16 mstari wa 4. Nimesoma 11. Mithali 16 mstari wa 4. Mithali 16 mstari wa 4. 1, 2, 3. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku. Kuna mtu anaona mstari kama ni mbaya? Ndio maana Ufunuo 22:11, Ufunuo 22:11 anasema mbaya azidi ku Hebu soma. Nataka tupate nafasi ya kuomba hapa, na tuombee watoto, tuombee maisha yetu. Kuna kitu Mungu anataka kukifanya hapa. Bwana asifiwe. Na kuna mtu Mungu atamsaidia kutoka leo katika mwanzo wa wiki. Leo ni siku ya kwanza ya juma. Mungu akakusaidie unapoianza wiki hii. Nguvu za Mungu ziende na wewe. Hatuanzi wiki kesho, tunaanza leo. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Ufunuo 22:11 anasemaje? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Bwana asifiwe. Kwa nini Biblia inaleta neno hilo katika muktadha huu? Kwa sababu kuna umuhimu wa mtu kujua alilolijia duniani. Unapokuwepo duniani haujaja kwa bahati mbaya. Haujaja kwa bahati mbaya. Hatupo tu kwa sababu ya kutafutia na kuhangaikia matumbo yetu. Hatupo tu kwa sababu ya kupambana na kuhangaikia maisha tu ya kawaida tunayofikiri. Lakini kuna tulilolijia. Na hiyo ndiyo muhimu ukafahamu. Kwa sababu unapoishi duniani, hayo yote unayopambana nayo bado hayana faida sana kwetu au kwako. Faida iko na kufanikiwa kwako kupo kwenye kujua ni nini ulilolijia duniani. Mwambie mwenzako umejia nini. Mguse, mwambie umejia nini. Kama ni mbaya lazima ujue. Kwa sababu na wabaya waliumbwa kwa siku ya ubaya, na wema waliumbwa kwa siku ya wema. Sasa fanya ulilolijia, fahamu, alafu jua ni lipi. Mungu anamwambiaje Yeremia? Kwani anamwambia kwenye Yeremia 1 mstari wa 5, anamwambia anamwambiaje Yeremia kwenye Yeremia 1 mstari wa 5? Kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Si ndio?
Ulipokuwa tumboni nimekutakasa, nimekuweka uwe mfalme, uwe nabii wa mataifa. Bwana asifiwe. Anamwambia kabla sijakuumba nalikujua. Useme mwenzako, mwambie unajua ulilolijia. Mwangalie usoni, mwangalie usoni. Kuna wengine wanakausha, hawataki hata kuuliza. Mwambie unajua ulilolijia. Kila mmoja wetu alizaliwa kwenye tumbo la mama, kutoka kwenye viuno vya baba. Lakini hakuzaliwa tu kwa sababu ya mbegu zitoke na mayai yatoke. Alizaliwa ili kuja kufanya jambo fulani, na akifika mwisho wa hilo jambo ndipo Mungu aliyemleta anatukuzwa. Mungu atukuzi kama hujafanya ulicholijia. Kama hujafanya ambacho ulikusudiwa kuja kufanya, Mungu atukuzi kwenye maisha yako. Unaishi kuwa wa kawaida. Tunatofautishwa na tulilolijia. Bwana asifiwe. Lile ulilolijia ukigonga vizuri ukafanya pale, ndipo utukufu unakufunika. Mara nyingine tunalindwa sio kwa sababu tunaomba sana, tunalindwa kwa sababu kuna tulilolijia. Na mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Hebu mshike mwenzako, mwambie ni nini umejia. Angalia usonte na muulize ni nini umejia. Hebu tusome Waefeso 2. Some Waefeso 2. Soma Waefeso 2. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 2. Nataka ujue wewe ulikuwepo kabla hujazaliwa na mama yako na baba yako. Lakini ulipoletwa, uliletwa kwa sababu ulikuwepo kabla. Si unajua wewe ni nini? Bwana asifiwe. Nikisema good luck, good luck ni upi? Good luck ni upi? Wangapi mlishawahi kumuona good luck? Wangapi mnamfahamu good luck? Hakuna ananifahamu vizuri. Bwana asifiwe. Je, mnafahamu sura ya mwili wa good luck? Lakini hamumfahamu good luck. Bwana asifiwe. Good luck ni roho. Bwana asifiwe. Ambayo ilikuwepo kwa Mungu na ilipokuja ikawekwa ndani ya mwanadamu kama pumzi, mtu akawa nafsi hai. Bwana asifiwe. Sasa huyu good luck alikuwepo. Okay, tusome 2 mstari wa 10, tusome pamoja. 2 mstari wa 10. 1, 2, 3. Maana tu kazi yake, mwambie mwenzako mimi ni kazi yake. Tuliumbwa katika Kristo Yesu. Mwambie tuliumbwa, niliumbwa katika Kristo Yesu. Sasa angalia uliumbwa ili nini? Anasema hivi, tutende matendo mema. Tusome. Tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Okay. Hakuna mtu amekuja duniani kutenda ambacho hajawekewa ndani kutenda. Kuna mtu ananielewa? Sikia. Kuna ulilolijia. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu
alikuweka, ulikuwepo na yeye. Wakati anataka kukuteremsha duniani, alikuwekea matendo ndani. Maana yake kuna ulilolijia kulifanya ndani, limo ndani. Mungu aliweka kitu ambacho kitafanyika kupitia wewe. Sasa sikia, anaposema tumeumbwa ili kutenda mema, haimaanishi tu kuwapa watu vitu au kufanya kila kitu, no. Kutenda mema maana yake kuishi katika ulilolijia, ndiko kumpendeza Mungu. Matendo yako yameambatanishwa na wewe. Ndio maana baada ya kufa pia kasome Biblia yako. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Kwa nini? Kwa sababu nasema matendo ya mtu yaambatana naye. Kuna mtu ananielewa? Unapotoka mbinguni na kuja duniani, moja ya kitu kinaambatana na wewe ni matendo. Na unapotoka duniani kwenda mbinguni, kinachoambatana ni picha ya matendo uliyofanya. Kwa hiyo siku unasimama mbele za Bwana, unatoa hesabu. Mwambie mwenzako, unatenda nini sasa? Mwambie unatenda ulichoumbiwa. Kama ni mbaya, maana yake yuko kwa ajili ya ubaya. Na ndio maana nilishawahi kufundisha siku fulani, nikakwambia mbaya hawezi kubadilika. Piga kelele, garagaza, labda iwe aliumbwa na wema, lakini akaja kuvikwa ubaya duniani. Lakini kama alikuja na mfumo wa ubaya, hawezi kubadilika hata utake nini. Kwa nini? So nakumbuka wanyang'anyi wawili msalabani. Mmoja aliokoka pale pale na mwingine alipotea pale pale. Kwa nini? Mbaya ni mbaya mpaka mwisho. Na aliyekusudiwa ni kama Paulo. Paulo alikuwa mbaya kwa sababu kuna mfumo ulimfuatilia ukamvuruga. Na Biblia inasema Mungu alimtafuta mpaka akamleta siku moja njia ya Dameski, akakutana na Yesu. Yesu akampiga upofu, alafu akamrudisha kwenye njia ya alichomuumbia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna tulilolijia. Hebu soma mstari tena. Soma mstari tena. Kuna watu hawajichunguzi na hawafahamu kwamba nimeumbwa kwa matendo yapi. Paulo alilalamika kwa sababu alisema hivi. Angalia. Alilolijia kutenda halitendi. Kwa nini? Alifika mbaya, hawezi kutathmini hilo. Paulo alimezwa, alivaliwa. Anasema lile nisilotaka ndilo nalolitenda, lakini lile nalotaka sitendi. Kwa nini? Kwa sababu ndani amewekewa kutaka kutenda lililo jema, lakini kuna mfumo umemtoa kutenda mabaya. Kuna mtu ananielewa? Sasa ni rahisi kujikuta unatenda usilotakiwa kutenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna mfumo unaweza ukakubadilisha, alafu kajikuta yule aliyetakiwa kufanya kitu fulani sio huyo anayefanya hicho, anafanya kitu kingine kabisa tofauti na hicho. Kwa nini? Kuna kitu ni lazima Mungu akutane na wewe tena mahali ulipoingia na kaufuatilie. Wakati Mungu anataka kumsaidia, nitasema mambo machache hapa, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinaweza kuvuruga maisha yetu tukajikuta nje ya ule mfumo wa lile tulilolijia ni mazingira ya maisha ambayo baada ya kuzaliwa tunakutana nayo wakati tunakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mstari wa 10 pamoja. Tusome mstari wa 10 pamoja. Mungu ameniwekea hiki kitu ndani, alafu tukaombe. Kuna watu hamtakufa mpaka mmetimiza hicho kitu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Okay, mtu some hapo. Maana tu kazi yake. Mwambie mwenzako sisi ni kazi yake. Tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Sasa angalia hayo matendo yaliwekwa lini, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Aliyaweka ndani ya kila mtu.
Ndio maana kuna wakati niliwahi kufundisha nikakwambia hakuna mtu anayekuja duniani kutafuta kazi. Watu wanatafuta ajira, sio kazi. Ulilolijia wewe lipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alikuwekea ndani yako hayo matendo, wewe si huyo anayekimbizana tu mwilini. Wewe ni yule ambaye alitengenezewa mfumo tangu mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe si tu huyu wa mwili anayekimbizana. Wewe ni yule aliyekuja na ramani zote. Ile map yote ya maisha yako ilichorwa ndani. Utakanyaga hapa, utakanyaga hapa, utakanyaga hapa, utakanyaga pale, utaenda pale, utafika pale, utakataliwa pale, utakataliwa pale, utakataliwa pale, lakini utafikia utukufu wangu pale. Bwana asifiwe. Hiyo map Mungu ameweka. Sasa ameweka ndani. Ndio maana wewe kufundisha akakwambia Mungu ameweka milele yote ndani ya mioyo yao. Uliza mwenzako, ni nini ulilolijia? Mshike mkono mwambie, ni nini ulilolijia duniani? Mwambie sana tena, mwambie ni nini ulilolijia duniani? Wangapi mnafahamu lililojia? Inua mkono mpaka kule nyuma nione wanaofahamu walilolijia. Kazi kweli kweli. Usipofahamu na kufanya ulilolijia, moja ya kitu kinatokea, ni hali ya maisha yako yanakosa mwelekeo. Mwangalie mwenzako, mwambie unakosa mwelekeo. Hakunyimi chakula, mwenye yake hanyimi chakula. Kula utakula, si ndio? Si hata ndege wa angani wanakula, kwani wanalima? Kwani wanavuna? Shida ya mwanadamu huwa anasahau haraka sana akishakula na akishavaa. Biblia inasema hata ua la kondeni Mungu ulivika. Ataacha kukuvika nguo nzuri? Anakuvika. Ile umepata chakula, umepata mavazi, au umelala mahali pazuri, haimaanishi umefahamu ulilolijia. Kwa sababu hata ndege wa angani hula na hawalimi wala hawavuni, hawaweki ghalani, lakini Bwana huwalisha. Maua ya kondeni Mungu huyavika. Tunafika tunayatamani, tunatamani uzuri wa maua. Tunasema ili ua zuri linanivutia, unapata afya pale. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kaangalie, hayafanyi kazi, hayalimi, hayafanyi chochote. Wewe una ulilolijia. Ndio maana kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 anasema mtu wa kwanza atoka kwenye nchi, ambaye ni hiyo unaniona hapa, udongo. Lakini mtu wa pili atoka mbinguni, ambaye ni nini? Sasa huyu wa pili amebeba mission. Huyu wa kwanza kazi yake ni kumfunika, kumprotect, ili watembee pamoja duniani. Kwa sababu mtu aliyetoka mbinguni hawezi kutembea duniani bila mtu wa duniani. Ndio maana mwili ukishafika mahali unapaswa kutunza mwili vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunza mwili wako. Kwa sababu mwili ukifika mahali ukichoka au ukishindwa, ndipo unapokosa nini? Access na Mungu, kwa sababu roho haikubali kukaa kwenye mwili ambao umechoka. Roho huwa inaondoka ikishaona mwili umechoka. Ndio maana ukiona mtu ameugua sana, roho yake inatoka. Kwa nini? Ninasema sina tena mahali pa kufanyia kazi zangu. Mwangalie mwenzako, mwambie unajua kutunza.
Biblia inasema hamjui ya kuwa miili yenu imekuwa hekalu la Roho Mtakatifu na ya kuwa Mungu anakaa ndani yake. Mtu akiharibu mwili, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa nini? Kwa sababu ili Mungu apate substance, apate mahali pa kufanyia kazi, ofisi, anataka mwili. Sasa ndio maana lazima uweze mwili, usiupe mwili nafasi ya kufanya dhambi. Anasema itiisheni miili yenu, iwezeni miili yenu, kwani Mungu anataka afanye kazi. Anataka kufanya kazi na huyo aliyekuja kutoka mbinguni. Huyo aliyekuja kutoka mbinguni akishafika mahali akiona mwili umeshindwa. Kisikia mtu amekufa pale, maana yake mwili umefika mahali umekataa kazi, sio? Mwili ukikataa kazi, roho inafanyaje? Inaondoka. Okay, nirudi kwenye somo tu. Nirudi kwenye somo letu. Hebu soma pale kwenye kitabu cha Luka 19. Muone Yesu anatupa mifano pale. Luka 19. Nimekuwa nikimuuliza Mungu, ni nini unataka ndani ya kanisa la utukufu wa mwisho? Nini unataka ndani ya watu wako? Bado kuna watu Mungu anawataka wafahamu walilolijia. Bwana asifiwe. Mungu kukustawisha sio kitu kigumu kwake. Bwana asifiwe. Mungu kukuinua sio kitu kigumu kwake. Fahamu ulilolijia. Yesu anatuonyesha mifano hapa kwenye kitabu cha Luka 19 mstari wa 10. Kama tumepata tusome Luka 19:10. Naomba tusome katika jina la Bwana. 1, 2, 3. Angalia anasema alilolijia. 1, 2, 3. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Anatangaza, anaeleza, sijaja tu kupiga story, sijaja tu nionekane. Bwana asifiwe. Angalia kitabu cha Yohana 18. Yohana 18. Yohana 18 mstari wa 37. Yohana 18:37. Anasemaje? Basi Pilato akamwambia, wewe umfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli unisikia sauti yangu. Kuna mtu anaona mstari, anajaribu kuelezea wakati anaenda kusulubiwa, anapita kwenye ile michakato, wanamziaki na kutaka kujua yeye ni nani. Anafika maana, mimi, wewe unasema mimi ni mfalme, sawa, mimi ni mfalme, lakini haya mimi ndio nimeajia. Yaani hii njia ninayopita ndio nimeijia. Vita hivi unavyoviona napitia saa hii hapa mbele yako hapa, hivi ndio nimejia hii. Unajua, kwa sababu watu hawajui nini walilolijia, huwa pia wanakimbia vita yao. Si kama mnanielewa? Mwangalie mwenzako, mwambie ukishajua ulilolijia ukimbii vita yako, kwa sababu unajua ndani ya mzoga mara nyingine Mungu anaweka asali. Katikati ya nyuki ndipo kunapotokea utamu wa asali. Huwezi kupata asali bila kupita hapo kwenye hiyo nyuki. Yesu anajaribu kuambia, sikiliza, pamoja na haya mlioyapanga mbele yangu, haya ndiyo niliyoyajia. Kwa nini? Kwa sababu anaelewa, anafahamu alilolijia. Kwa mtu mwingine anapita tu pagumu kidogo, dakika 2 anza. Sikiliza,
Fahamu kwanza ulilolijia. Inawezekana kuna vita unaopigana sio ya kwako, kwa sababu hujafahamu ulilolijia. Vita ya wewe uliolijia pia ndani yake unakuwa na amani, hata kama ni kubwa kiasi gani. Vita ya ulilolijia huwa ina amani. Wakati wengine wanaona wewe unazama, unapotea, moyoni unasikia amani. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa nini? Kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Bwana anakuwa pamoja na wewe wakati gani? Wakati unajua ulilolijia. Sasa Yesu anatuonyesha, anasema mimi nalikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Watu wanashangaa, anatafutaje? Anaokoaje? Wanafika mahali wanamziaki, wanamwambia tuambie, wewe ndiye mfalme? Wewe asema, na siwezi kukataa hicho unachosema, mimi ni mfalme. Na haya mnayoyafanya saa hii ndio niliyoyajia. Ulishawahi kukutana na mazingira magumu, alafu uko kwenye mazingira ya kufanya cha Mungu, alafu unaona kama Mungu hajakupa kufanya hicho kitu? Unapofika mahali pa kuona kama Mungu hajakupa kufanya hicho kitu, maana yake hujajua umejia nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hem, turudie tena kuulizana maswali. Muulize mwenzako, unajua ulilolijia? Ukifanikiwa juu ya ulilolijia, ndipo Mungu anatukuzwa. Soma Yohana. Soma Yohana 17. Yohana 17. Yohana 17. Hujajua ulilolijia na haulifanyi ulilolijia, huwezi kumaliza ulilolijia, huwezi kutukuzwa. Angalia Yesu alipomaliza, nini kinatokea? Soma mstari wa 4. Yohana 17:4. 1, 2, 3. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa naomba tusome. Naona kama mnategeana, naomba tusome pamoja. 1, 2, 3. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa. Pamoja, sikiliza, Mungu alipompa ile kazi aliyowekewa ndani, alipoifanya ndipo amemtukuza Mungu. Huwezi kumtukuza Mungu duniani kama uifanyi kila alichokupa. Mstari wa 5. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kabla ya ulimwengu kuwako alikuwa amebeba utukufu. Ule utukufu akaambiwa sasa, nenda kwa kazi, kafanye kazi hii duniani. Alafu Biblia inasema alipomaliza, anasema nimekutukuza. Sasa ni kazi yako kunitukuza, kunirudishia ule utukufu. Nilipokuwa huku kuna utukufu uliweka. Wakati naingia kufanya ile kazi, kuna namna uliahidi kwamba baada ya kufanya utaniweka kwenye level hiyo. Naomba unipe. Ngoja nikupe hichi kitu. Watu wengi sana hawaelewi hichi kitu. Unapotoka mbinguni, unapokuja duniani, wakati unatoka mbinguni, kwanza kama wewe ni tajiri, kule mbinguni una utajiri wa kila kitu ambao Mungu alikupa, akampani ya kila kitu kwenye maisha. Bwana asifiwe. Sasa sikia, ile Mungu alikupa kule mbinguni, unapokuja duniani haviwezi kuja tu mpaka umeclick kwenye alichokutuma kufanya.
Ukishaanza kufanya ukafika level ya kuelekea kufanya na kumaliza, ndipo sasa unaweza kupewa kile ambacho ulipewa ulikiacha mbinguni. Yesu anamwambia, uliponituma nimefanya ulichonituma. Moja ya tatizo kubwa tutakutana nalo mbinguni ni tukifika mbinguni wote tutaulizwa, nilichokutuma kufanya ulifanya? Mshika mwenzako mkono. Mwambie, ulichotumwa kufanya umefanya. Mbona mnaniangalia? Msinipige macho mimi. Nimesema muangalie mwenzako, simuonee aibu. Alafu muulize, ulichotumwa kufanya umeifanya hiyo kazi? Okay, ngoja niwaulize wazazi. Mzazi unapomtuma mtoto kafanye kitu fulani, alafu ukamwacha akaenda, alafu wakati unarudi unauliza, nilichosema ufanye umefanya? Ukakuta hakufanya, sawa? Au anasema sikuelewa, ulisemaje? Kwa watu wengi sana wanasemaga hivyo. Ni wakati unanielekeza sikuelewa ni nini cha kufanya, kwa hiyo nilisema mpaka utakaporudi. Sasa utakaporudi muda umeisha. Wangapi ukikuta mtoto ulimtuma afanye kitu alafu hajafanya, alafu wakati unamuuliza, vipi nilichokisema ufanye umefanya? Hemo, naomba nione. Alafu anakuambia sijafanya kwa sababu saa zile sikukuelewa. Wangapi huwa mnamfurahia mtoto? Hemo, mshike mwenzako mwambie, vile usipomfurahia mtoto wako ndivyo Mungu akufurahia. Kwa nini? Anajua kwenye miaka 5 hii ya nilichompa huyu mtu kufanya, hii miaka 5 anatakiwa afanye, ili na mimi nimpe miaka 15 mbele kwa ajili ya kitu fulani. Unanisikia? Sasa sikia. Usipofanya 5 unaporomosha furaha ya Mungu, maana yake una drop kimaisha pia. Hata kile alichokuwa anataka kuongeza kwa aongezi, kwa sababu katika kile kidogo alichokupa kufanya hujafanya. Yesu anasema, kazi ulionipa nimeimaliza, nimeikamilisha. Wangapi mmeshaanza vibarua vyenu na mmefika robo? Bwana asifiwe. Wangapi mmeanza vibarua vyenu mmeshafika robo? Ngoja nitazungumza hapo maeneo ambayo yanatupa vita, tunashindwa kufanya tulilolijia. Nitakuonyesha hapo. Yapo mengi sana, lakini mimi nitasema machache. So ulilolijia ni kubwa kuliko unalokimbizana nalo. Hamjanielewa? Na ukishajua wewe ulijia nini, my friend, unakuwa tofauti na watu wote. Bwana asifiwe. Usipojua ulilolijia, huwezi kuwa tofauti. Yaani sisi hatujaja duniani kula, kunywa, kuvaa, kulala, kusoma, kujenga tu nyumba. Kwani nyumba zina urithi ufalme wa Mungu? Mwangalie mwenzako, mwambie, ulicho nacho chochote ambacho saizi unakimbizana nacho, kuna hata kimoja kitaenda na wewe? Mshike mkono, mwambie, kipi kitaenda na wewe? Siku unaondoka mwili wako, roho inaondoka kabla ya mwili. Mwili wako unasitiriwa na kitambaa cheupe. Kama unapigwa na suti moja wanaikuta kule kabatini,
na tai ya zamani uliopiga, au ni gauni lako fulani hivi, au wale wenye uwezo wanaenda kukununulia angalau wanakupiga. Lakini hilo gauni pia linafika mahali linaachana na sijui nani anakuvua. Mle kaburini sijui nani anakuja kukuvua. Kaangaliage maiti, kifanikiwa siku moja kafukua. Walivikwa na nguo lakini utawakuta. Unakuta tu kama ni lile fuvu lenyewe. Unauliza ile suti tulimzikaga nayo kwa. Suti ni udongo. Nguo ni udongo. Roho yako ndio inarudi kule ilipokuja, maana ndio ilikuja na material things. Sasa we as a church tunakimbizana na material things, lakini hatujajua Mungu alituwekea material things baada ya sisi kufanya tulilojia. Mimi sikufundishi kutokufanya kazi. Nisikilize vizuri. Na kufundisha wewe kujua ulilolijia. Shike mwenzako, mwambie unamuelewa mchungaji. Mwangalie usoni, mwambie unamuelewa mchungaji. Yesu asingeweza kuomba na kumsihi sasa nitukuze na mimi. Si nimeshapiga kibarua yako. Nimemaliza kibarua chako. Just lift me. Lift up. Anafika mahali anasikia ndani msukumo na kuchemka kudai sasa, na mimi marupurupu yangu. Nipe marupurupu yangu. Nimefanya yako. Ngoja nikueleze hichi kitu kabla sijaendelea. Kabla ya Mungu kukuumba wewe alikujua. Sawa? Tuna tatizo kubwa, tunakuja duniani huwa tunautafuta utukufu na vitu vingine, lakini sisi tulishatukuzwa pamoja na Kristo tangu mbinguni. Bwana asifiwe. Soma kitabu cha Warumi. Soma kitabu cha Warumi 8. Hebu tuone mstari hapo. Tusome hapo tuone. Warumi 8. Na naomba tuanzie mstari wa 28 pale. Twende mpaka wa 30. 30 yes, 31 pale. Tusome. Nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Hamjafungua? Haya, tuanze wote. Nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mwambie mwenzako, umeitwa duniani kwa kusudi. Mwangalie usoni, mwambie uliitwa kwa kusudi. Kuna jambo umekuja kufanya, unalijua ulilolijia. Mstari wa 29. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili. Wewe hujajulikana leo. Ulijulikana tangu wapi? Kwa sababu una asili ya wapi? Ya mbinguni. Wewe una asili ya duniani. Ndio maana tunawaambia mara zote, hapa hatuna mji udumuo. Bwana asifiwe. Hapa hatuna mji udumuo. Kwa hiyo sisi tumekuja, asili yetu ni wapi? Alitujua tangu asili. Alipotujua tangu asili, anasema akatuchagua. Kuchaguliwa kwetu unajua ni wapi? Mwangalie mwenzako, mwambie unajua ulichaguliwa lini? Mgonge hivi, mwambie unajua ulichaguliwa lini? Ulichaguliwa siku unaingia kwenye tumbo la mama yako. Nasema kabla ya kukumba kujua. Alafu ulipoingia tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Mungu anatuchagua kabla. Tunaingia tumboni mwa mama zetu siku. Ndio maana siku moja na
nakumbuka tuliwahi kufundishwa sisi, ukiona umezaliwa katikati ya mazingira haya kidunia, kisayansi wanakuambia wewe ni kati ya mbegu milioni ngapi? 20 zilizotoka mara moja kwa baba yako, wakati zinakimbia kutafuta yai. Si ndio wanasayansi wanasema? Ni sawa? Ya kwako ikawai, ilipoingia pale mlango wa kizazi ukafunga, yai likapokea kurutubishwa, ndio wewe. Kutoka kwa watu milioni ngapi? 20. Milioni 20 uliwaacha wakafa, wewe ukaingia mmoja. Ndio wanasayansi wanafundisha hivyo, si ndio? Ni sawa? Kile kiwiliwili wanasema ni kiwiliwili au nini? Kinakimbia cha speedy kati ya milioni 20. Mimi nikachomoka, nikachaguliwa. Sasa angalia nilipochaguliwa, anasemaje mstari hapo? Akatuhesabia. Soma. Mbona nasoma mwenyewe? Unasoma mstari wa 29. Aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita. Na wale aliowaita, hao akawahesabia haki. Kwa hiyo mimi hata mtu akinihukumu kuwa mkosa, mimi nina haki. Ndio maana ikifika mahali nina vita, napita kwenye beto fulani, siogopi. Kwa nini? Kwa sababu najua mimi kuwepo nilithibitishwa, kuna haki iliyoniweka niwepo. Bwana asifiwe. Haijalishi watainuka vipi, mimi kuna haki inayosema niwepo, kwa sababu kuna nililolijia. Na kama kuna nililolijia, hakuna mwanadamu atakayenitenda kitu, sitaogopa. Sasa nilihesabiwa haki, na anasema na wale waliohesabia haki hao akawatukuza. Walitukuzwa lini? Walitukuzwa before hawajaja. Wewe ukitafuta kutukuzwa, unakimbizana hiyo, ukasahau hilo njia limebeba nafasi ya kutukuzwa kwako, unakosea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka kutukuzwa kwako tangu asili. Ndio maana kuna watu wakifika mahali hawatafuti sifa, sifa zinawafuata. Kwa nini? Kwa sababu amejua kuwa kwenye ukurasa, kwenye laini ya alilolijia. Mwambie mwenzako, umejia nini? Pamoja na unafanya biashara, pamoja na ukulima, pamoja na ufugaji, pamoja na umeajiriwa, wewe umejia nini? Leo nataka tuwaombee mpaka watoto wetu jamani. Maana tuna watoto ambao hatujui kesho na kesho kutwa kama utakuwepo au utakuwepo, watafanya nini? Kwa sababu kama wewe mwenyewe kuna mahali umemiss uliolijia, mtoto wako sisi tuliozaliwa hapo nyuma tulikuwa tuna hofu kidogo ya dhambi, si ndio? Hata kama tulifanya kidogo sana, si sawa? Lakini angalia hawa sasa hivi, si wanafanya mbele yako? Mwalimu mwenzako mwambie si anafanya hapo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walijua
walilojia, kwa sababu sikiliza, ulilolijia limefungamanishwa na wakati, limepewa muda. Muda wake ukipita na wewe umepita. Soma kitabu cha Esther mlango wa 4. Soma kitabu cha Esther mlango wa 4. Kusudi limeambatanishwa na muda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, ulilolijia limeambatanishwa na muda. Okay. Angalia Esther 4 mstari wa 14. Esther 4 mstari wa 14. 1, 2, 3 tusome. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na wote wa baba yako. Kuna mtu anaona mstari? Sikia. Usipoelewa, nataka uone kitu fulani, twende hapo chini. Walakini ni nani ajuae kama wewe ukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Kusudi ulilolijia limefungamanishwa na muda. Sasa sikia, lenyewe ndilo linalokupa favor. Usipolifanya, angalia, wale ambao walitakiwa kukutana na kusudi ulilobeba ili wafaidi, watatafutiwa njia nyingine na Mungu. Wewe na familia yako mtaangamizwa kwa sababu hujafanya ile umegoma kufanya au umeshindwa kuelewa kufanya kwenye muda uliopewa. Mabaya yatakupiga wewe tu na watu wako. Wengine watapata mpenyo, watapata njia nyingine Mungu atatafuta. Hujawahi kuona hichi kitu? Sikia, watu waliopewa vitu wakavijia duniani, wanapofika mahali wanachelewa kufanya au wanaacha kufanya, Mungu anashughulika na wao, anawapiga wao, anapiga kizazi chao. Lakini wale ambao walitakiwa wafaidike na kile ambacho yeye alitaka kipite kwa huyu, hakufanya, anatafuta njia nyingine. Ndio maana iko hivi, mtu asipogundua alijia nini, akafika mahali akaacha alichokijia, hafanyi. Kama Mungu alitaka kusaidia watu 15 kupitia wewe, kupitia ulichokijia duniani, atatafuta njia nyingine, atawasaidia wale watu, lakini wewe utateseka na kizazi chako. Muulize mwenzako, mwambie, unajua ulichokijia? Mbona mnanitolea macho? Angalia mwenzako, mwambie, unajua ulichokijia. Esther alifika mahali akaelewa, mimi nimejia hichi kitu na huu wakati ni wangu, natakiwa kuingia. Ni ngumu, ina vita, lakini lazima nijiingize. Tuombe jamani, niombeeni na mimi naomba. Hili nililobebeshwa, nililojia ni cha wakati huu. Wakati ukipita, hili litanidai, watu wangu wataangamizwa. Mungu atawasaidia watu wengine kule, lakini nyumba ya baba yangu. Muulize mwenzako, mwambie, watu wa nyumbani kwenu wanaishi vipi? Muangalie, mwambie, wako chini ya mkono fulani unaoangamiza. Kuna watu hawajawahi kufuatilia hichi kitu. Kuna saa watu wa kwenu wanaangamia kwa sababu kuna mtu hafanyi alichokijia. Sio hafanyi biashara. Biashara fanya, kazi yako fanya, lakini jua ulichokijia ni nini.
Sikiliza, watu wenu wanaweza kufa nyumbani, lakini kwa sababu kuna kitu ufanye ulichokijia. Hujanielewa nachosema? Sikuhubiri kukutisha, sileti hofu. Mahubiri yanayoleta hofu sio ya Mungu. Mimi sijifundisha hofu. Mimi nakukumbusha, siku nasimama mbele ya kiti cha enzi, moja ya kitu utaambiwa, je, ulifanya nilichokutuma kufanya? Kazi yangu ulifanya? Kazi yangu ulifanya? Waulize walimu walioko hapa, wakiagana na walimu na wanafunzi wao darasani, kama wanawaachia kazi, wanawaambia hii ni homework, alafu anamwambia kesho tutaanza nayo. Unanisikia? Na akiingia darasani, cha kwanza anachotafuta ni homework. Ambaye kazi yangu ya nyumbani ulifanya? Asipofanya nini kinatokea? Anamfanyaje? Anamchekea. Aise, wewe ni mjanja, hujafanya kumbe na kupata nyingine leo. Anamfanyaje? Muulize mwenzako, wewe umefanya ulichojia? Sasa unaachaje kuchapwa? Na ikupofu. Sikia, kama unataka, ngoja nikwambie, kama wewe ni mtu mbaya, fanya ubaya. Hamjanielewa nachohubiri leo? Kama wewe ni mbaya, endelea kuua ili uchomwe vizuri. Maana utaingia tu kwenye moto alafu hautakuwa na sifa. Mbaya azidi kuwa mkusali mbwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Na wabaya wapo. Na kama uliumbwa kwa ajili ya kutenda matendo mema, maana yake kufanya yale ambayo tayari uliwekewa tangu awali, tangu asili. Tenda hayo. Gonga na mwenzako 5. Gonga naye 5. Mwambie, vipi, umechapwa kidogo? Mwangalie, muulize, mwambie, hujachapwa kidogo kwa kutokufanya homework? Vita vinavyoweza kukuzuia usifanye ule uliojia duniani. Vita vinavyoweza kukuzuia usifanye ule uliojia duniani. Vita ya kwanza, vita vinavyoweza, na hii nataka ukumbuke kwamba ili mtu aishi duniani alete maana, lazima afanye alicholijia. Kama hutafanya ulichokijia, huleti maana. Sasa sikia, kusudi ambalo umebebeshwa na kile ulichokijia kuja kukifanya duniani, haukuzaliwa tu ili kutimiza hicho ambacho Mungu alikuwekea ndani. Kuna aina ya vita vinapigana na wewe ili usifike mahali pa Mungu kuonekana kupitia alichokuwekea kufanya. Kuna vita vinapigana na wewe. Vita ya kwanza ni vita ya kuto kujitambua wewe ni nani. Hii ni vita kubwa ya who are you. Kuto kujitambua wewe ni nani, niliwahi kukuambia tena, ni tatizo kubwa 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 kupita matatizo yote. Na mfano rahisi ni kwa Gideon. Ukisoma Waamuzi 6 mstari wa 12 hadi wa 15,
Malaika anamkuta Gideon anapepeta ngano. Anamwambia hujaitwa kupepeta ngano hapa. Anamkuta pale kwenye shinikizo, anafanyaje? Anapepeta ngano. Anamwambia Gideon, shujaa, wewe ndio uliyopewa kuwasaidia hawa watu, ndiye muamuzi. Unatakiwa uwasaidie hawa watu watoke hapa. Anamwambia unaniita mimi shujaa wakati mimi maskini natoka kwenye familia pale? Hajitambui. Mwambie mwenzako, mwambie unajitambua. Muulize, mwambie unajitambua. Alikuwa anapepeta ngano. Gideon shujaa, kumbe hajitambui. Sasa mimi sio shujaa, mimi sio shujaa. Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka wewe ni nabii wa mataifa. Anamwambia unasemaje? Hiyo kazi mimi siwezi. Kwanza mimi ni mtoto. Nani alikwambia kwamba ulichokijia kina utoto na utu uzima? Hekima ya Yesu ilianza kuonekana akiwa na miaka 12. Haijalishi una umri gani. Esther ni kati ya wadogo kwenye kile Biblia inaeleza wakati anapewa ile nafasi. Esther alikuwa ni mdogo. Mwambie mwenzako unajitambua. Mwambie unajitambua. Vita ya pili. Hiyo ya kwanza nimekwambia andika Waamuzi 12 hadi vita ya pili. Majaribu na tamaa za duniani. Majaribu na tamaa za duniani. Tukisema tamaa za duniani pamoja pesa na vitu vyote. Moja ya vita kubwa unapitia. Kuna majaribu. Majaribu mengi yamewafanya watu wengi wasielewe na wasipambane na walichokijia. Na akishaona amebana vizuri kwenye ego na shetani, huwa ni ngumu sana kuona anapambana. Ukisoma Biblia yako, kitabu cha Mathayo 4, wakati mjaribu ameanza kumjaribu Yesu, ukisoma Mathayo 4 mstari wa 8 mpaka 10 unaweza kuona pale. Hebu tusome Mathayo 4. Hicho unakikuta kwenye Injili ya Marko, kwenye Injili ya Luka, lakini naomba tusome kwenye Mathayo 4. Anasema mstari wa 8 hadi wa 10, 1 2 3. Kisha Ibilisi akamchukua mlima mrefu mno, akamonyesha milki zote za ulimwengu, na fahari yake. Akamwambia haya yote nitakupa ukianguka kwenye sujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, sujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Nini vita gani alikuwa anapitia hapa? Shetani anampeleka Yesu kwenye vita ya tamaa ya dunia na mali. Na vita kubwa ya watu wengi sasa kawafuatilia. Kwa nini? Wameacha walichokijia, au hawatafuti walichokijia, au hawafanyi hata kama wanajua. Tamaa. Angalia mwenzako, tamaa. Angalia swali, tamaa. Nini kimewaingia? Watu wameangalia milki zote za nini? Za dunia, na wanataka sasa kila mtu anataka hela ya haraka. Mwambie mwenzako haraka haina baraka. Au Biblia inasema hivi. Sio tu Waswahili hawajatoa tu wao.
Biblia inazungumza hicho, na mtu yote anayetafuta pesa ya haraka ataangamia. Ngoja nikuonyeshe. Soma Mithali, soma Mithali 1:19. Mithali 1:19 anasemaje? Kwenye mistari chache hapo. Mithali 1:19 mpata. Ndiyo zilizoingia za kila mwenye tamaa ya mali, uondoa uhai wao walio nayo. Okay, angalia Mithali 20:21 anasemaje? Mithali 20:21. Mithali mwanzo kwa haraka. Soma wote. Ulinzi uliopatikana mwanzo kwa haraka, mwisho wake lakini hautabarikiwa. 27:24 anasemaje Mithali? 27:24. Kwa maana mali hazina milele na taji dumu tangu kizazi hata kizazi. Mwangalie mwenzako, mwangalie unachotafuta hakina umilele. Ili wafurahie, tafuta kwanza umejia nini? Achana ya mali. Vita ya mali ni kubwa sana kwa watu. Angalia 23 mstari wa 4 na 5. Mithali 23 mstari wa 4 na 5. Mithali 23 mstari wa 4 na 5. Anasemaje? 23 mstari wa 4 na 5. Usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kutegemea akili zako mwenyewe. Je, vikazia macho vile ambavyo si kitu? Maana bila shaka mali hujifanyia mabawa kama tai arukae mbinguni. Kama watu wanatafuta sana alafu hawashiki. Si ndio? Kwa nini? Kwa mali ina mabawa, inaweza kuondoka saa yote. Unaweza ukashika pesa milioni hapa sasa, ukaanza kufikiri ndio umepenya ghafla. Kesho asubuhi una mali ina mabawa. Kesho asubuhi Mnanielewa? Mnasoma Biblia jamani? Nimekwambia jitahidi. Soma hili neno la Mungu angalau mara mbili kwa mwaka. Biblia ilimaliza. Angalau mara ngapi? Mara mbili kwa mwaka. Fanya kwa miezi 6 maliza. Soma Biblia. Kuna vitu kusaidia sana ndani. Utajidiscipline. Walienda vizuri sana mara 3. Soma hii. Hii ni map ya maisha. Pambana. Mlango 28 mstari wa 20. Mimi nataka kuonyesha tu hiyo tamani mbaya. Ondoka kwenye hiyo tamaa, ondoka kwenye hiyo vita. Shinda hiyo vita. Tafuta ulilolijia. Pamoja na unatafuta fedha, tafuta ulilolijia. Mstari wa 20 anasemaje? Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Vita ya tamaa ya dunia, na shetani anachukua Yesu, ukinisujudia nitakupa mali. Angalia watu wengi sasa hivi wameacha walilolijia. Kwa nini? Sasa kitu tunaanza hela, akitembea hela, kwa sababu anaambiwa fedha ni jawabu la mambo. Kuna vitu fedha haijibu.
Kama unafikiri fedha inajibu, nenda kamwambie mgonjwa apone kwa sababu ana hela. Kuna wagonjwa ni matajiri, sio kwa sababu hawana hela. Kuna matajiri hawana amani wala furaha na wana hela. Sasa siku hela, tafuta hela taka, lakini ni vya muda. Ulichokuja assignment yako, ulipewa assignment ipi? Umekuja kufanya vita yako kukua, ni hiyo tamaa. Leo nataka tuombe, mwambie Mungu ondoe tamaa. Yaani nihitaji pesa kwa ajili ya mambo, lakini sio tamaa. Kuna watu nataka nikwambie, tukifa mbele za Mungu kuna njia mbili. Unanisikia? Sasa ile malaika anasimama pale, anafungua kile kitabu, anasoma moja ya kitu tashangaa. Watu wengi sana watapita kushoto, pita kushoto, hujafanya kazi. Ukuwa mwaminifu, ulitumwa kusimamia uaminifu, kufanya ulichotakiwa, assignment yako kufanya, ulienda kupambana. Wanasema ponda raha kwaja. Ni afadhali kapate raha ya milele kule na baba kuliko kapate raha ya muda halafu nikose raha ya milele. Na usitegemea raha ya milele ya kuambiwa na watu. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie kama matendo yako. Mtaimba sana, raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie apumzike. Astarehe kwa wewe na starehe kwa nani? Fanya ulijia, shinda hiyo vita. Mwambie mali inaweza kuvuruga moyo wako. Mwambie sasa mbele kubwa unachofikiria zaidi nini? Unajua watu wana maombi yote, wanapiga kare maombi ya kare, wanarusha wanafanya nini? Unajua wale maombi yote wanataka nini? Mafanikio. Sio ndio? Saizi watu wanavua mpaka nguo, wanapaka mafuta ili wafanyaje? Sio wasife, wafanikiwe. Jamani, wafanikiwe. Kila mtu anajua kufa, lakini anafanyaje? Mithali 11:28 nasemaje? Mithali 11:28 nasemaje? Kuna mtu anasema nikitaka nipata pesa yangu tanielewa, nikiwa na pesa na nini tanielewa. Soma hapo anasemaje? Azitegemeaye ataanguka, mwenye haki atastawi kama jani. Alituchagua tangu awali akatuhesabia haki. Ukiweza kudumu kwenye kule kumaintain haki iliyofanya uje duniani utastawi. Ukishindwa kumaintain haki iliyokufanya uje duniani utaangamia. Azitegemeaye mali. Sasa shida hiyo ya pili, vita kubwa, vita ya mali, vita ya dunia. Sijasema usiwe na vitu, usinikoti vibaya. Maana hata Paulo amesema sitafanya kazi na asile. Lakini angalia sasa, wewe
hao duniani ili kujaza nafasi. Haujaja kwenye tumbo la mama hivi. Ulipita hapo. Kuna kitu kuja kufanya. Na usipojua. Kuna watu wanahamia saa hii kwa sababu yako, kwa sababu kuna assignment kufanya. Kuna assignment ufanye. Ukisoma Biblia yako hiki kilimuua nani? Yuda. Unajua Yuda alichaguliwa. Wangapi wanafahamu alichaguliwa? Mathayo anasema hivi, Mathayo, Injili ya Mathayo anasema hivi, Yesu katika kuwaita senashara wake alimchagua pia na nani? Na Yuda. Si ni sawa? Anasema alimchagua na Yuda miongoni mwa wanafunzi 12 alimchagua na Yuda. Kwa hiyo kuna assignment Yuda alipewa kufanya pamoja na Yesu duniani. Nini kinamuondoa Yuda? Yohana 12 soma. Mstari wa 4 mpaka wa 6. Yohana 12 mstari wa 4 mpaka wa 6. Na 27 Mathayo tutaona. Yohana 12. Tuko hapa. Utakuja kuniambia wale watu wote ambao Mungu amewapa assignment fulani kuja kufanya duniani, alafu wameacha kuifanya. Utakuja kuniambia ndio mmoja wa watu duniani watateseka kuliko watu wengine. Sikia, kama Mungu amekupa jukumu tu dogo la kwenda pale soko kuu kuweka speaker hivi, Yesu anaokoa. Kafanye kazi alafu kimaliza nenda na speaker yako weka pale. Wewe ukipita kule mjini ukiona wanaofanya na speaker Yesu unadharau. Hakuna taira pale. Hata kama sengine anafanya amekuja na style yake ili muelewe avute. Anaweza kufanya style za ajabu ili muone. Upay attention. Ukipay attention anakuhubiria neno na kuangukia anaondoka. Achana na wale ambao tayari wameshakuwa monotonous. Kuna wajanja wameingia kwenye hiyo kitu. Si Biblia inasema kuna waliojiingiza kwa siri. Wapo wanaotafuta hela. Anajua hii nikipiga mpaka jioni 40 kosi 30 anasema haleluya. Nisafisheni sasa niende majengo juu. Wapi? Hata fricho majengo juu hapo majengo ameamua sasa kupiga 12 mpaka 6 anasema hivi. Soma. Basi Yuda Iskariote, mmoja wa wanafunzi wake ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema mbona maramu haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye alisema si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Tamaa. Mathayo 27. Niko busy sana. Watu wakiambiwa jengo ufalme wa Mungu, niko busy sana. Busy. Kuna siku utakuwa busy, ufungui mdomo amekupiga super glue. Sasa hizi uko busy. Angalia Mathayo 27:3-5. Mathayo 27:3-5. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia vipande, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Akasema, nilikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya
yatupasa ni sisi. Yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Kuna mtu anaona mstari, anafika mahali anashindwa, anakosea ghafla. Alikokosea anakuja anatambua lililoitiwa sio hili, nililojia sio hili. Biblia inasema aumia ndani, alifanya tofauti na alichofanya. Unajua kufanya wrong kwa sababu ya vita. Yuda alifanya kwa sababu ya vita. Kuna mtu anaelewa? Kulikuwa kuna vita ya tamaa ya mali na uchumi, pesa. Anajikuta anafanya kitu ambacho sio. Unaona alijuta. Biblia inasema alijuta hata vile vipande vya fedha hakutumia. Alirudi akawaambia wale akamwambia, unatuambia nini? Sio kazi yetu, ni wewe mwenyewe. Wakazi yake. Biblia inasema akaingia mle ndani ya hekalu, akavitupa, akaondoka akaenda akanyonga. Nini? Alipata vita juu ya kusudi. Pesa kuna mahali haipeleki. Watu wanajua Yuda alimhukumu Yesu kwa vipande vya fedha, lakini kafuatilia Biblia inasema pia alipojikuta sio alichojia kufanya duniani. Baada ya kumsaliti alihukumiwa ndani, aliumia. Kuna watu kuna vitu vifanya wanaumia. Mwambie mwenzako, nini ukifanyaga unaumia? Shida hiyo ya majaribu. Kuna vita ya majaribu na wewe lazima uishi shida hiyo. Unaweza kufanya ulilojia. Jambo la tatu, shinda mashauri ya moyo wako. Shinda mashauri. Moyo una mashauri. Shinda makusudi ya moyo. Uhakikishe unachambua kusudi la Bwana ndani ya mashauri yako. Mithali 19. Mithali 19:21. Mithali 19:21. Kuna mtu anaelewa kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Nani anaelewa? Okay, Mithali 19:21. Umepata? Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo linalosimama. Kuna mtu anaona mstari. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu. Kuna mashauri mengi sana moyoni. Kuna mashauri. Sasa shinda kila moyoni mwako. Kuja moyoni, chambua shauri la Bwana ni lipi yako. Ulilolijia ni lipi? Moyo wako una vingi sana. Unajua hata sasa tunapoongea na kuendelea kuhubiri hapa. Ulilolijia ni lipi? Jambo la nne. Jambo la nne. Sitasema mengi, niishie katikati. Jambo la nne. Mpishano uelewa wa sauti ya Mungu. Mpishano wa uelewa wa sauti ya Mungu. Samueli wa kwanza 3 mstari wa 4 mpaka wa 10 unakutana na kijana anaitwa Daudi. Kijana anaitwa Samuel.
moja ya kitu ambacho alipata ni shida ya sauti na uelewa. Wakati anaitwa moja ya kilichomtokea, alifikiri anayemuita ni Eli. Kwa ni Eli. Mara mbili akaenda, ya tatu aliporudi yule mzee akamwambia sio mimi nakuita, sauti inayoongea na wewe ni ya Mungu. Mwangalie mwenzako, mwambie unafahamu sauti ya Mungu. Mwambie unaelewa sauti ya Mungu. Muulize unafahamu sauti ya Mungu. Wangapi mnaelewa sauti ya Mungu inaposema juu yenu? Uelewa. Na hapo kuna shida kubwa. Watu wengi wanasikiliza watu zaidi kuliko kusikia Mungu anasema nini. Yule alimfuata mzee Eli. Mzee Eli amwambie anachosema. Aliyekuwa anamwambia sio Mungu. Ambia sasa mara hii unasema sema Bwana mtumishi wako anasikia. Watu wengi wanaelewa sauti ya Bwana. Jambo la tano. Niishi kwenye hilo la tano. Jambo la tano. Mitego ya maadui iliyoandaliwa dhidi ya maisha yetu. Mitego ya maadui. Ningesema la sita, la saba, la nane. Lakini nataka tuishi kwenye hilo la tano. La sita utaenda kujifunza. Ningesema hiyo point. Kujua muda wa kusudi. La tano, mitego ya maadui. Vita kwenye mitego. Ukisoma Biblia yako kitabu cha Waamuzi mlango 16 mstari wa kwanza na mstari Waamuzi 16 mstari wa mlango wa kwanza Waamuzi 16 mstari wa kwanza wa 4 hata soma 17 hadi wa 21. Umepata? Mstari wa kwanza anasema hivi, Samson akaenda darasa akaona mwanamke kahaba akaingia kwake. Akaona mwanamke kahaba akaingia. Samson alikuwa ameoa. Samson alikuwa mwanamke wa Bwana. Tunafahamu Bwana asifiwe. Lakini kujikuta kule anaingia kwa kahaba haikuwa ni alitaka. Angalia mstari wa 4. Hapo wamemalizana twende mstari wa pili sema watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba amekuja huku wakamzingira wakamvizia usiku kucha penye lango la mji wakanyamaza kisha usiku kucha wakisema na tungoje kama bazuko ndipo tutamuua. Basi Samson akalala hata usiku wa manane akaondoka katikati ya usiku akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake akajitwika mabegani vichukua hata lele cha mlima ule uliokabili Hebron. Ikawa mstari wa 4 chomtokea kingine. Kawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Kuna mtu anaona mstari hapa? Ameshatoka amelala na Kaaba. Baada ya kulala na Kaaba ameteremka chini tena. Nabii wa Bwana huyu, unanisikia? Analilolishia na alikuwa ameanza kulifanya. Sasa angalia, ili wamue aishie katika kusudi wamemwekea mitego. Sasa angalia, anakutana na mwanamke Delila, akampenda. Alipompenda akamchukua. Walipomchukua, angalia mstari wa 17. Baada ya yule mwanamke kupambana naye pale, angalia mstari wa 17. Nataka uone alikuwa amewekewa mitego. Sura 17.
ndipo alipomwambia yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Akamwambia, wewe kupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu kama wanadamu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote aliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii, maana ameniambia yote aliyokuwa nayo moyoni. Huyu Delila alikuwa ni mtego. Kuna mtu ananielewa? Kwa nini alikuwa amewaweka mahali akishaniambia assignment yake, ndipo hapo tayari tutajua siri yake. Ukisoma Biblia yako mpaka mstari wa 21 utaona huyu bwana anafika mahali anakufa hajamaliza alilolijia. Kuna watu tumezaliwa tuna mambo tumeyabeba tumeyaachia, lakini tumewekewa mitego. Mwambie mwenzako mtego uliowekewa dhidi ya ulilolijia. Inawezekana umewekewa mitego na kuna mahali unajua kabisa huyu havuki hapa, tunaua alichokuja hapa. Wengine mmewekewa mitego kwenye vyakula, wengine mmewekewa mitego kwenye vitu, wengine mmewekewa mitego kwenye zawadi. Walijua kabisa kuna mahali kuna ulilolijia na wamekuwekea mitego. Wanajua umebeba nini, kuna ulilolijia kwa wanakuwekea mtego. Usipovuka mtego ulilolijia nalo unafanyaje? Linakwama. Likikwama hakuna faida. Yesu anasema kazi ulionipa nimeifanya, sasa nitukuze na mimi. Wangapi sasa wanaita simu kumwambia nilipe kulingana na kazi ulionipa nimeifanya. Wangapi? Tumepigwa na mitego, tumepigwa na nguvu za asili. Gideon, shujaa. Asili yetu sisi watu namna hiyo. Wewe Gideon umebeba kitu kikubwa sana. Asili yetu sisi ni maskini. Kwani nani alikwambia kwamba ukiwa maskini au mkitokea kwenye familia maskini Mungu anashindwa kukuwekea assignment? Ameweka hata kwa maskini. Kuna walilolijia. Asili ya hao inachelewesha aliyolojia. Anakimbizana na kuua watu, anakimbizana na fujo tu, anakimbizana na kunyonga watu, anakimbizana kufurahia vita. Alilojia limebeba ukufu, limebeba utajiri mkubwa kuliko kile ambacho anafikiria akipata ndio utajiri. Alilojia ni kubwa sana, kama Mungu amekuwa muumbaji. Nisikilize, ulilolijia Mungu amekuwekea roho ya bea wachungaji, roho ya kuombea kanisa, roho ya kuombea familia. Fanya hiyo kazi. Kwa sababu moja ya kazi zako zimefanya njia. Usipofanya kaangalie kinachotokea. Mungu anakuua na anaua familia yako. Wengine anatafutia njia. Sasa Mungu anataka kufanya nini hapa? Anapopigia shari kuna watu Mungu anakuwarudisha tena kwenye mfumo wa kile alicho wawekea walilolijia.
ya jambo fulani, lakini shetani amepambana njia, ameanza manisha pesa, ameanza kuamanisha vile dunia, amewaruda, amepita kupitia asili ya amepita kiambo ya mbali, anataka ile iliyopita ikaharibiwe, hiyo hali iliyobadana ili uliweza ndani alichokulia. Unachelewa sana. Kuna vitu vinachelewa kwa sababu haufiki kwenye kile unatakiwa kuanza kuklik. Hatua zianze kutembea juu ya hicho kitu. Kama ni kuomba, uwe mwombaji kweli, sio kuonyesha watu. Kama ni kufanya, fanya hicho kitu. Ngoja nikwambie moja ya kitu wameweka. Ngoja nikwambie, kila ulilolijia lina wakati, lina muda wake. Kisha unielewi? Hebu soma Yohana 9:4, kitu kama hicho. Yohana 9:4, kila ulichokijia kina wakati, kina muda wake ukiisha. Na ukisoma kitabu cha Mhubiri anasema kila kitu Mungu amefanya kazi kwa wakati wake. Si ndio? Kila kitu Mungu amefanya vizuri kwa wakati. Hebu soma mstari wa 9 kama kose. Yohana 9 mstari wa 9 au Yohana nasemaje? 9:4 Maadamu ni mchana, usiku waja asivyoweza. Kuna muda utaweza kufanya ulichojia, na shetani anakuzonga muda uende ukimbie, ili ukifika muda hauwezi tena. Kisha kusoma Biblia, anawaambia vijana, kumbuke Mungu wako. Wakati wa ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi siwezi. Kuna muda unaofahamishwa na niambie, ukishindwa kuweka Mungu amekupa leo ya kuweka itaili hizi hapa, muda wa itaili zikipita, hata cement utaweza kuweka, kioo cha cement utaweza kuweka. Kwa nini? Kwa sababu muda. Naelewa. Wanasayansi wanasema mtu anatakiwa arefuke akiwa na umri gani mpaka umri gani? Kisayansi unarefuka kuanzia umri gani mpaka umri gani? Mwisho wa kurefuka ni umri gani? 18. Kama hujarefuka hapa, ukishafika 18 una miaka 25 unataka urefuke. Wale wenye miaka 25 wanarefuka. Uko hapa. Unafanyaje? Kwa ufupi, unarudia utoto. Kila kitu shetani amevuruga sana kwenye muda. Lakini kasoma Biblia kati ya mtu ambaye anamsomaga kila mara anapata shida na nafika kama anamwambia Mungu, wewe ni master. Mmoja ya mtumishi wa Bwana aliyeongoza kanisa na watu ambao ni maskini alikuwa nani? Daudi.
mpaka wakati fulani akawa anasema, Mungu, hawa watu ulionipa nawahurumia ni watu maskini, ni watu maskini. Kuna saa inabidi yeye afanyaje? Ajikute anatoa kwa ajili ya hawa watu. Lakini kasome Biblia yako, kwa sababu alikaa ndani ya kile alichotumwa kufanya. Biblia inasema alikufa yule jamaa akiwa na pesa amejaza, ameacha hazina za vitu vya thamani, amejaza kwenye majumba. Fedha zilianza kutolewa na Suleiman kwenye majumba zimejaa. Kati ya watu walikuwa tajiri, pamoja na aliungana na watu maskini, lakini alitajirika. Kwa nini? Kwa sababu kwenye muda wake alijua alichofanya. Tunaenda kuomba. Sijui inawezekana kuna mahali fahamu kama ni mwimbaji kaombe pamoja na kazi na watu wana niombe Bwana hapa Mungu akutukuze, maana yeye alichagua kuna kitu hapa. Funga macho.